umekaribishwa tayari, ni kukaribisha tu tena Kajiado County. Na ni kushukuru sana Your Excellency for worshipping with us today. And let me make a special request, Your Excellency, and request you to make Kajiado County your worship home. Your Excellency, kwa mwaka tuko na miezi 12, kila mwezi ukikuja Kajiado uzunguke tu Sunday, sisi tunajua tutakuwa sawa. Sababu there is a saying ya Kimasai inasema, were name olarigoni neriwana ya nerashaigia. Sini kweli? Yani Your Excellency yo kwa Kifaransa, inamaanisha mahali kiongozi amepita inakuwa ni kama mahali kumenyeshewa. Leo ninajua vile umefika hapa, kanisa wamekuomba ile wamekuomba na wamekuomba vizuri sana. Pia mahitaji ya wananchi hapa ni mengi sana. Na vile umefika hapa leo, tunajua ile utawacha hapa itatutosheleza sisi wote. Anaijirora? Kerindo monoge ne? Noi yanda gwenya? Ama abari ni yunira dogu yankire nkulega yunko? Iya? Pee megara nyagyora ispira duigi yogi ndogiri nsida in? Iya? Ama rosho yora islang nkaik? Your Excellency, unajua mimi I'm one of the senior most sahi member of parliament in Kajiado County. 2015 nilichaguliwa na chama cha ODM katika vita kubwa sana ya by election. 2017 watu wangu wa Kajiado Central bado wakanirudisha. Na nilikuwa kama ni vita ya opposition, nilikuwa nawezana na vita. Nimelimana na vita. 2022 bado nikachaguliwa na ODM. 2022 sikuwa naona nikiingia opposition. Your Excellency, tulipima hata suti ya kuapisha Raila. Kilipo umana, nikapiga hesabu. Nikasema, mimi sirudi opposition tena. Mimi sirudi opposition tena. Na ndio sababu leo ukiona wajumbe, this our young brother Pash, tunataka tumuombe kwa sababu kama iko mtu amepigana vita ya opposition, mimi ni wa kwanza. Sini kweli? Hakuna kitu utapata kwa opposition ya watu wako. Hakuna. Mheshimiwa Pasha Lalasha Lai, let's work together. Let's work together, let's support this government. Because kutoka mimi niingie hiyo bunge, finance bill ilikuwa ikikuja, hata siangalii imesemekana nini, ni no. Hata siangalii, ni no. Lakini sasa ukisema no, na ndio hawa nyinyi mnaomba barabara mnapiga makofi. Hiyo barabara itatoka wapi? Itatoka wapi? Mheshimiwa Pash, mimi nataka tukitoka hapa leo tuingie mstari moja. Na muache sababu huyu ni ndugu yangu mdogo, mumuache mimi nimpembeleze polepole mpaka ingie laini. Mutamkubali akuje kwa serikali? Mutamkubali? Your Excellency, I know wewe sio mtu mbaya, hauna roho mbaya. Kama iko watu walikuita majina tukiwa opposition ni sisi, Pash bado ana makosa kubwa, hajatufikia sisi. Kwa hivyo tukimlete kwako, utamchukua haraka sana. Kwa hivyo ndugu yangu usipotee sana. Your Excellency, nataka nikurudishie shukrani kubwa kwa sababu ya wale watu wote wa jamii hii ambayo umewaandika. Mheshimiwa Speaker Ndeke amewataja wote. Lakini Your Excellency, usichoke tukikuomba. Usichoke sababu hatuna mwingine wa kumuomba. Bado tuko na wetu ambao wako nje.
tuko na mheshimiwa Mary Senator. Kabla hata sisi tujue UDA, mheshimiwa Mary Senator amepigania